Mitumba kupigwa marufuku, kauli yake waziri ama waziri mteule wa trade ambaye ni Moses Kuria. Karibu, hii ni TLG. And of course kituo number moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri, na mojepo kati taarifa sasa hivi ambazo zinasaga ni taarifa kumhusu Moses Kuria ambaye ni cabinet secretary wa trade. Baadhi ya maswala ambayo siku ya leo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao kijamii baada ya kusema ama kuhint kwamba serikali itaenda kubana mitumba ambayo inakuwa imported kutoka nchi za kigeni. Unafahamu kwamba ameweza kusema hivyo baada ya kusema kwamba serikali itapania kuja kufungua ama kusupport local textiles, na ambapo zitakuja kutengeneza ajira ya vijana zaidi ya 50,000 hadi milioni 5 kwa miaka 5 ijayo. Kauli ambao kwenye mitandao kijamii wa Kenya wameweza ku react, ambapo nafahamu wa kipindi cha kampeni kwenye manifesto yake kinara wodi ya maleza kusema kwamba taba, na hii ilikuwa mojepo kati ya jambo ambalo serikali ama muungano wa Kenya Kwanza ulitumia sana na kusema kwamba mitumba itabaki hivyo. Sasa kauli yake Moses Kuria kidogo imeleta hali ya sintofahamu vile, yani joto la kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi ndo taarifa za hivi punde, nitaendelea kukupasha. Tafadhali subscribe, jina langu ni Omachi. Hii hapa ni TNG Media. What do you think? Go down to the comment section and let's meet the next video. Bye bye.